كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم محتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر الله أكبر الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي أتم علينا نعمة الإسلام وأكمل لنا هذا الدين القيم جعلنا به خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن لا شريك لا خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وأتم علينا أعظم النعمة نعمة الإسلام اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وأشهد أن سيدنا وإمامنا وأسوتنا نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم معلم الناس الخير وهادي البشر إلى الرشد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أيها الإخوة نحن في يوم العيد عيد الأضحى
زينة أعيادنا التكبير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ndugu watukufu, ndugu waumini, leo tunaishi katika siku kuu, siku ya Eid al-Adha, ambayo huja mara tu ya mahujaji kutoka katika viwanja vya Arafati kisha kuelekea Muzdalifa. Na hii leo sisi tukiwa katika ibada hii, wao baada ya kutoka Muzdalifa mapema asubuhi wakielekea katika Jamarati kwa ajili ya kurembea, na baada ya hapo wakitoka hapo watakwenda kuchinja, na baada ya kuchinja watanyoa au kupunguza nywele, kisha watakwenda kutekeleza ibada ya tawafu al-ifada. Na siku ya leo imeitwa yaumul hajj al-akbar kwa sababu matendo mengi ya hija yanafanywa katika siku hii ya leo. Ayuha al-ikhwa, tumeamrishwa na dini yetu tukufu kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tangu mwanzo mwa masiku haya tuliokuwa nayo leo, ikiwa ni siku ya kumi, hadithi ambayo anaizungumzia Imam Ahmad, ma min ayamin al-amalu salih habu ila Allah min hadhihi al-ayam, yani masiku haya kumi ya mwezi wa Dhulhijja. Akasema mtume, fa aktharu fihi fiha, kithirisheni sana katika masiku hayo at-takbir wa tahmid, kithirisheni sana mambo yafuatayo: at-takbir, tahmid, tahlil. Mtukuzeni sana Allah, mshukuruni sana Allah, na kathirisheni kusema la ilaha ila Allah. Hii inaonyesha umamlaka wa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe mbinguni pamoja na ardhini. Swala. Waislamu tunafahamu hasa ibada hii tukufu ya hija, nini hasa kilele chake? Kila ibada ina kilele, ingawa zote zinaoana kwa madhumuni mamoja, lakini kila ibada tukufu katika Uislamu ina kilele chake. Tuliishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja katika maana au kilele cha ibada tukufu ya funga ni kuandaa mwili kuwa na hali ya utiifu kwa Allah tabaraka wa taala, kiasi ambacho amri ya Allah inapokuja, basi mwili wako uwe tayari, kiroho na kimwili uwe tayari kutekeleza, kupatikana kitu kinaitwa flexibility, yani unyumbulifu, almuruna. Uislamu unasifika na sifa ya almuruna. Unaloambiwa madhali ni kauli ya Allah, madhali ni jambo lenye maslaha, si nafsi yako kwa jamii, basi uwe tayari kutekeleza hata kama nafsi yako haitaki. Lakini baada hii tukufu ya hija, nini ambacho hasa tunachokichukua kitufikishe kwenye haya malengo ya kuweza kumwabudu Allah vile ninavyotakiwa kumwabudu? Si jambo jingine bali ni aliyakinu wa tawakkul. Ibada hii inakufelea wewe ufikie kiwango cha yakini, na ukishakuwa na yakini, basi utakuwa na uwezo mkubwa katika kuyaendea maagizo ya Allah tabaraka wa taala bila kusita wala hofu, na ndani yake utakuwa na mafanikio makubwa sana na mapenzi makubwa ya Allah, kwa sababu tu umefikia kiwango cha yakini katika kumuelewa Allah subhanahu wa taala. Lidhalika, Allahu akbaru laysat kalimatan, laysat kalimatun tuqal, si neno tu ambalo linazungumzwa kama tulivyozoea, walaysat mujarrada shiari yurfa, si kwamba ni bango tu watu wanainua kusema Allahu akbaru, Allahu akbaru, la, innama Allahu akbaru manaha ya akhi almuslim, neno hili maana yake ndugu yangu Muislamu, antakuna dunia kulluha, iwe dunia yote, fi ainika saghira, kwenye upeo wa jicho lako ni ndogo sana, fi jambillahi azza wa jalla, upande wa Allah tabaraka wa taala iwe ni ndogo sana.
الله أكبر من كل قوة الله أكبر ني kila nguvu tadhaharu fi hadha lujudi ambayo unayona wewe imedhiri katika ulimwengu basi Allahu Akbaru iko juu ya kila kitu muislamu unayakini hiyo kama unavyokuwa na yakini kwamba huyu ni nyoka na huwezi kumsogelea basi kuwa na yakini ya kwamba Allahu Akbaru min kulli quwwa kila nguvu unayona wewe iliyodhihiri katika ulimwengu iwe ni nguvu ya kijeshi iwe ni nguvu ya kiuchumi iwe ni nguvu ya kisiasa basi elewa kwamba nguvu zote ziko chini kuliko nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Allahu Akbar min tughyani tawagina ni kubwa kuliko uasi wa wenye kuasi au jeuri wa wenye kufanya ujeuri wa min istikbari almustakbirina na ni kubwa kuliko jeuri kuliko kiburi cha wenye kufanya kiburi Kwa hiyo ukimwona mtu bado katika dini hii ana sifa ya kibri hata akiambiwa kwamba ili jambo hivi lakini bado hataki kutekeleza huyu Allahu Akbar iko chini na yeye juu zaidi na ni msiba mkubwa ni hatari akifa na hali kama hiyo aliyokuwa nayo Allahu Akbar min kulli man yutghihi almalu au yutghihi sultan Allahu Akbar ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye aweza kuhadaiwa na mali au mamlaka aliyokuwa nayo mali uliyokuwa nayo isikuadae ukamwacha Allah tabaraka wa taala mamlaka uliyokuwa nayo isikuadae wewe ukamwacha Allah subhanahu wa taala idha raaita dunya barqati amamaka wasala ilaika luabuka utakapoona dunia imengara kwako wewe na udenda wako ukateremka kwa sababu ya dunia fadhkur haraka sana kumbuka anna allah akbar kwamba allah ndio mkubwa si chochote katika haya yote bali allah ndio mkubwa zaidi wa idha raaita taghia min at-tughat pindi ukimwona muasi jeuri kafiri katika makafiri wa aradta na wewe ukataka au khatar bibalika au ikapita katika yako hina ni wakati fulani an tutatia lahu ar-ra'sa wewe sasa umwinamie kichwa chake kwa sababu ya ukorofi na ujabari aliyokuwa nao ukaona hapana huyu anafaa kuheshimiwa kuliko Allah ukafanya hivyo wewe au tahniya lahu dhahara au kamuinamishia mgongo wake fadhkuru haraka sana muislamu rejea kwa Mola wako kumbuka anna Allahu akbar kwamba Allah ndio mkubwa hakuna mwingine yeyote aywal ikhwa hii ibada hadhihi ibada tudhakirna بأبينا وأبي الأنبياء إبراهيم عليه الصلاة والسلام إبادة هي نتكمبوشا إستوريا بابا يتو بابا ومتومي نبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام وإسلام موجة كتك خسارة كبو أمبو سيسي ليو تنازو نككوسا اليكين وتواقل تناميني تمكوسا تواقل يكويلي تمكوسا يكين يكويلي كو يمسيب ومكواني مكبو سانا Tuone namna gani wenzetu walivyofanikiwa kwa sababu ya yakini walikuwa nayo. Tumwangalie nabii wetu, nabii wa Allah, nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sisi tumeamrishwa tumfuate. Akianza nabii kisha sisi waumini ambao tumekubali kuamini la ilaha illa Allah. Watu wake katika zama zake baada ya kuwa akiwafanyia kazi ya dawa, wao wamebobea kuabudia vitu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaabudu masanamu katika ulimwengu badala kumwabudu Allah. Kawalingania lakini wao bado wameshikilia ibada yao hiyo. Mwisho kaona ni kero kubwa. Wakaisi kwamba huyu hatufai. Tufanyeje? Ni kumuondosha duniani tu moja kwa moja. Hivi wakaandaa tanuri kubwa la moto. Wakachochea kuni za kutosha. Wakamweka chini ya tanuri lile. Lengo na madhumuni aweze kuungua. Nabii Ibrahim iwe kadhia imeshakwisha. Allah atuambia ndani ya Qur'ani juu tukio hili akasema kulna baada ya wao kufanya hayo yote Ibrahimu akamtia ndani ya moto ili aweze kuungua sisi tukasema ya naru ewe moto kuni bardan wa salaman ala Ibrahima ewe moto kuwa baridi na salama juu ya Ibrahim kuwa baridi na salama baridi yenye amani lakini kwa huyu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam waumini Isibakie umejua lakini tambua kilichokuepo siri gani alikuwa nayo Nabii Ibrahim mpaka moto ule ambao sifa yake ni kuunguza ulishindwa kumuunguza Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kitu gani watu wa Islam hadith atusimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tena Imam an-Nawawi
ndani ya kitabu chake Riyadhu Salihina kaweka mlango maalum kauita al-yaqinu wa tawakkul, kuwa na yakini na kuwa na tawakuli ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mlango huu, hadithi hii ameweka hapo, Abdullah ibn Abbas anaripoti ya kwamba, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasbunallah wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim alaihi salatu wasalam hinama ulqiya fi nnari. Maneno haya aliyasema Nabii Ibrahim pale ambapo alipokuwa kirembewa kwenye moto, katamka hasbunallah wa ni'mal wakil. Na katika riwaya nyingine Abdullah ibn Abbas anasema kwamba maneno haya kana akhiru kalamihi, maneno yake mwisho Ibrahim ilikuwa ni hasbi Allah wa ni'mal wakil. Haya ndio maneno aliyozungumza Nabii Ibrahim wakati akitiwa katika moto. Nini alichokuwa nacho? Ni ile yakini ya kweli na tawakkul kwa Allah, kiasi ambacho anasema hasbi Allah. Mwingine moto si chochote, mimi Allah ndiye anayetosha. Mimi ni makhluk, moto ni makhluk. Nani mwenye amri? Mwenye amri ni Allah. Kwa hivyo mimi atanitosha Allah na vitimbu hivi. Wa ni'mal wakil, na yeye ndio mbora wa kutegemea, hakuna mwingine. Alima Ibrahim alayhi salatu wasalam annahu la manja wala manja min Allah illa ilayhi. Ibrahim alitambua hakuna pahala pa kukimbilia, hakuna sehemu ya wewe ukaokoka zaidi isipokuwa kwa Allah, hakuna njia nyingine. Kwa yakini hiyo alikuwa nayo Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Muislamu ujiulize, maisha yako unaishi hivi sasa, yakini yako iko wapi? Kwenye kitu au kwa Allah? Kwa mtu au kwa Allah? Kwenye nini yakini yako ipo? Huyu Nabii Ibrahimu anatufundisha sisi, na ndio sababu ya kufanikiwa. Arada Allahu tabaraka wa taala an tabqa naru naran mutaajjija, Allah ametaka ubakie moto kama moto unawaka vibaya mno. Wa hina idhin, na wakati huo atla qawna alihraq fi nari, Allah kaondosha ile kanuni ya kuunguza kwenye moto, akaitoa akasema ya naru kuni bardan wa salama na ala Ibrahima, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahimu alayhi salatu wa salam. Ayu al-ikhwa, al-yakinu wa tawakul, ndo sababu ili umuakua Ibrahimu katika mihna alikuwa nzito. Na sisi kweli, kama tufanya kazi kubwa ya dawa hii, basi mitiani yote itakayotukabili sisi kwa ajili ya Allah kweli, kama tunasifa hii, tusiwe na wasiwasi, na kama hatuna, basi ni msiba mkubwa sana. Kwenye Qurani, tunajifunza, angalia mtihani mkubwa uliomkuta Dhannun, Dhunnun, sahibul hut, Nabi Yunus ibn Mata alayhi salam. Huyu ilikuwaje? Ameacha watu wake baada ya kuwalingania urudi kwa Allah, wakawa hao hawataki. Mwisho akaona hata mdangamia, bora niondoke nikatafute kaumu nyingine. Kwa hiyo ametoka, kosa lake ametoka bila idhini ya Allah, na Allah ndiye aliyemtuma. Kwa hiyo akaondoka akaenda zake huko. Shomkuta huko, kafika pahala hakuna njia isipokuwa apate usafiri wa baharini, kasafiri na watu katika jahazi. Ikaonekana uzito umezidi jahazi linazama, nini kifanye? Ikapigwa kura, ikaonekana sasa Nabii Yunus yeye ndo atupe katika le bahari. Akatupwa ndani ya bahari Nabii Yunus, kutupwa akamezwa na samaki huyu Nun, chewa huyu Hut inaitwa Nun. Baada ya kumezwa sasa ndani ya samaki ule, Nabii Yunus akiwa ndani ya samaki, nini ambacho alichokifanya ndicho kilichomfanya haraka sana Allah amuokoe na yale mazingira? Ayu al-ikhwa, Allah anasema wadhannun idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulmati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Huyu Nabii Yunus alayhi salatu wasalam alipoondoka alikuwa na ghadhabu na hasira, yeye akatarajia kwamba Allah hatumtia adabu, hatumpa adhabu kwa kitendo cha yeye kuondoka kwenda kule. Sasa akamezwa na samaki, akawa ndani ya samaki. Fanada faul fasiha, inaonesha uwazi na ufasaha wa kile ambacho Allah anakieleza. Fanada, yani Nabii Yunus kwa ufasaha mkubwa akalingana akasema maneno haya yafuatayo: alla fi dhulmat, dhulmat ya laili, dhulmat ya bahari, dhulmat ya batni alhut. Viza vyote hivi, yeye akiwa ndani ya viza hivi, akanadi kwamba la ilaha ila anta, hakuna mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka inni kuntu minadhalimina, umetakasika Allah, huna kasoro, mimi ndiye nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi yao.
أيها الإخوة كنا نيني أبا حكونا كنجيني نبي يونس عليه الصلاة والسلام علم أنه لا ملجا ولا منجا من الله إلا إليه كتمبوا كوامبا حكونا نجيا Hakuna solve ya jambo lake hili. Lazima arejee kwa Allah. Allah pekee ndo anatosha kimbilio. Hakuna jambo lingine. Lakini pia alikuwa na yakini na tawakul. Hakuomba Allah niokoe, lakini ile sifa ya kujua hilo tu na yakini yake kwa Allah, basi Allah akamuokoa. Pale pale Allah tabaraka wa taala akamuokoa fanajainahu minal ghammi. Tukamtoa katika ile ghammi aliyokuwa nayo. Allah anasema wakadhalika nunjil mu'minina. Anaonesha kwamba si Nabii Yunus peke yake na wale waumini watakokuwa na sifa ya umini. Kwa maana ya umini, basi inapotokezea kusibiwa na aina yote ya mitihani katika ulimwengu, iwe anafanya kwa ajili ya Allah ikamtokezea katika fisabilahi, au mambo binafsi anayofanya kwa ajili ya Allah katika maisha yake ikamtokezea, lakini ana sifa hii, katambua kwamba hakuna pahala pa kukimbilia, hakuna sehemu ya kuokoka ila kwa Allah. Anayakini katika neno lilizungumza, anamtegemea Allah peke yake, sio kile ambacho nakiamini. Ajue kwamba wakadhalika nunjil mu'minina, hivyo hivyo tendelea kuokoa waumini. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa taala, Qur'ani kitabu chetu, kila kitu kimo ndani, atuonesha njia ya mafanikio sisi kufanikiwa. Usiadaike na watu walivyo ukubwa na wanavyoonekana na namna wanavyojinasibu na mali zokuwa nazo na nguvu walikuwa nayo, hiyo si chochote mbele ya Allah. Allah ndiye aliyeumba. Waliopita walipewa nafasi katika mazingira ya watu walikuwa wagumu kupita kiasi, wana uwezo mkubwa sana, lakini Allah akatoa nguvu, Waislamu wakatawala dunia. Ilikuwaje? Sababu kubwa ni yakini. Anasema katika sura Sajda aya nambari 24, waj'alna minhum a'imma yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Tuliwafanya miongoni mwa bani Israel ni viongozi wanaongoza kwa ajili yetu sisi, lakini lamma sabaru, pale waliposubiri kwanza kubwa, wakanu bi ayatina yuqinuna, na hawa walikuwa na yakini katika aya zetu, na ndio maana wakaweza kufanikiwa watukufu waumini. Ayuhal ikhwa, sisi leo tunashindwaje kuyafuata mafunzo haya matukufu tuliyokuwa nayo ndani ya Uislamu wetu? Kila kitu Allah ametuwekea wazi, lakini sisi bado hatuelewi. Tunaye Qur'ani maishani mwetu ambayo ni muujiza wa kielimu utakaoendelea ila yaumil qiyama. Ndani yake Muislamu unapata yakini ya kutosha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema was-samaa banainaha bi'aidin wa inna lamusi'un wal-ardha farashnaha fan'imal mahiduna. Nini Allah anataka tuelewe hapa? Anatuonesha kwamba kuangalia mazingira ambayo Allah ameyaumba, ukayatambua kwa jicho lako na kwa sikio lako na ukatafakari kwa moyo wako, ni njia pekee ambayo inakupa wewe kumtambua Allah tabaraka wa taala. Nabii Ibrahimu alijenga yakini miongoni mwa sababu, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal arda waliyakuna minal muqinina. Alimtambua Allah akawa na yakini kwa kutazama maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala ameumba. Anasema was-samaa banainaha bi'aidin wa inna lamus'una. Mbingu katika akbarul makhluqat as-samawati wal ard. Mbingu sisi tumeiumba kwa nguvu, tafsir Ibn Kathir na baadhi ya maulama, kwa nguvu madhubuti sana. Wa inna lamusi'una, na sisi ni wenye kuzitanua mbingu. Allah anasema hivyo. Sasa Muislamu, aya kama hii unavyoikuta unahisi kwamba kuna nini kwani hapa? Tafakari Muislamu. Dr. Muhammad Ratib katika kuelezea ijazul ilmi ndani ya Qur'ani, utafiti wake anasema ukiliangalia jua huko liliko ni dogo sana katika muono wa jicho, lakini jua ni kubwa zaidi kuliko ardhi ambayo unaishi, ardhi ambayo ina mabara saba. Eneo lake ni kubwa sana na wala wewe huwezi kusema utembee uliweze kumaliza. Lakini ardhi hiyo kwenye jua ambalo lipo umbali wa maili 156 kilomita kutoka hapa mpaka kutajua huko, basi ardhi inaingia mara milioni 1,300,000 kuweza kulipata jua ukubwa wake lilivyokuwa ndani ya samaa. Was-samaa banainaha bi'aidin wa inna lamusi'una. Na makafiri wakati wa Mtume Salama walikuwa wakiabudia baadhi ya vitu kama nyota. Kuna nyota inaitwa Shira, wao wanaiabudia nyota hiyo, ambayo nyota hii pamoja na kwamba inaonekana iko mbali, basi hili jua, hii ardhi inakwenda mara 8 kuipata Rabbu Shira. Ndio maana Allah akasema anahu wa Rabbu Shira. Hii Allah ndio Mola wa hii Shira, nyota hii hapa hii.
Sasa haya yote Allah anayazungumza nini manake? Wewe muumini uingie yakini na haji anakwenda kule anashuhudia mambo kwa macho yake, anaona ije yakini. Nini madhumuni na malengo? Fafiru ila Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Lengo tukimbilie tuelekee kwa Allah. Bas. Hakuna jambo jingine lolote lile. Ayuhal ikhwa. Siku ya leo ni siku kubwa kwetu sisi. Ni siku ya sisi kutuonesha uyakinifu wa kweli na ukweli wa dini yetu. Na namna ambavyo tulivyothibitishiwa na waliotangulia, na waliotangulia kama Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sasa kama kweli Muislamu umeleleka na una yakini ya kutosha juu ya Mola wako, elewa ya kwamba katika sunna kubwa leo ni ibada tukufu ya kuchinja, ambapo maswahaba walimuuliza Mtume Muhammad SAW hiyo utukufu na yeye ibada aliifanya, kwani kuna nini kwetu sisi katika vichinjwa? Mtume salama akaonyesha thamani ya kichinjwa cha udhiya, malipo yake kila kitu kwenye mnyama ule unalipwa, si unywele, si kwato, si ngozi yake, kila kitu unalipwa na Allah. Tena malipo yake ni haraka sana. Anasema an sayyidati Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ma amila adamiyyu min amalin yawma an-nahri ahabba ila Allah min ihraqi dam. Hajafanya mwanadamu hakika katika siku ya kuchinja kama leo jambo ambalo Allah analipenda zaidi kuliko kumwaga damu, kwa maana ya kuchinja. Innaha la taati yawmal qiyama biquruniha wa ash'ari wa adlafiha, kwamba hicho kichinjwa yeye kitakuja siku ya kiyama, kwa maana atalipwa, ataona matokeo yake siku ya kiyama ambacho amekichinja. Biquruniha, pembe zake, wa ash'ari na nywele zake, wa adlafiha na kwato zake, yani haya yote malipo atayakuta mbele ya Allah. Wa inna dama, na ile damu ambayo yeye anaitoa kwa ule mchinjwa, la yakau min Allah bi makanin, inafika kwanza kimalipo kwa Allah katika daraja ambayo Allah ameitaka ifike, kabla yaka min al-ardhi, kabla ile damu ijenda ardhini, basi Allah zamani ashakulipa kwa sababu ya hilo tu. Fatwibu biha nafsan, enyi waumini, Mtume anasema ifanyeni nafsi yenu iwe yenye kupenda na kuridhika kufanya kwa yakini kubwa ibada ya kuchinja. Tusiwe na hofu tukaona mali ni kubwa kuliko chochote kile. Hapana, Allah ni mkubwa, tuchinje kwa ajili ya Allah. Almalu waljaha wasultanu hadhihi thalatha idha jitamaat ala insanin, mambo haya matatu, mali, hadhi, mamlaka, ikiwa vitu hivi vimekusanyika kwa mwanadamu, awe infarada ahaduha bi insanin, au kimoja tu akaonacho mwanadamu, ansahu dhikra alwahid ad-dayyan, basi vitu hivi humsahaulisha akamwacha Allah tabaraka wa taala. Qala sha'ir inna ad-darahima fil majalis kulliha, hakika fedha katika vikao vyote, taksur rijala mahabatan wa jalala, huwavisha watu tisho na kuheshimiwa sana. Mali bwana, fahiya lisanu liman arada fasaha, pia mali ni ulimi kwa ambaye anataka kuzungumza. Ukitaka kujua mtu mwenye fasaha kwa zama za leo, basi ni mali, mali yake inafanya eleweke. Wa yaslahu liman arada qitalan, na hiyo ni silaha kwa yote ambaye anataka mapambano. Wa ikhwan, tusidanganyike na hadhi zetu na mali zetu na elimu zetu, tukashindwa kufika pahala tukafanya ile ilikuwa sahihi. Na leo tunashindwa kutatua matatizo yetu ya Islam tuliokuwa nayo binafsi, kiasi ambacho tumekuwa na chuki baina yetu. Dini ya Allah inazidi kudhoofika kwa sababu ya mimi na wewe. Tuna yakini ya Allah, tumeinua viburi vyetu ndio sehemu ya maisha yetu sisi. Huu ni mtihani mkubwa sana. Qala alayhi salatu wasalam fi alhadith an ibn Umar radhiyallahu anhu aradahu al-Albani fi jami'i sahih. Anasema Albani katika hadithi yake ambayo kaita 3000, kaipa nambari 3045, anasema thalathu muhlikatun wa thalathu munjiat, mambo matatu ni yenye kuangamiza na matatu ni yenye kuokoa. Fa ammal muhlikat, ama yale ambayo yanamwangamiza mtu totally hapa duniani na akhera zaidi, fashuhu shadid, ni ubakhili uliopita mpaka, wa hawahu muttaba, na matamanio yenye kufuata yenye kufutiwa, wa ijabu almar'i bi nafsihi, na mtu kujiona, kuji proud, pretend, kujiona yeye ndo bora kuliko mwingine yote. Haya mambo yanaangamiza. Fa amma almunjiat, ama matatu yenye kumwokoa mtu, fa khashatu la fi sirri wal anani, ni kumwogopa Allah katika siri na dhahiri, katika siri yako na dhahiri yako umwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qasdu fil faqri wal ghina, kuwa tayari kwa ajili ya Allah ukiwa unacho au huna, lakini uwe tayari kutekeleza kwa ajili ya Allah. Ai atawassut fil faqri wal ghina wal adlu fi ridha wal ghadab, na pia tuwe waadilifu katika hali zote.
isije kuwa umekasirika na mtu basi kwa sababu ndogo tu ikawa sasa mambo yote hayafai hutekelezi ninavyotakiwa kwa sababu tunashoka usifanye hivyo ukiweza kukulifikia ili umefanikiwa na utakuwa na athari nzuri katika dini yako katika walimwengu tulikuwa nao kinyume chake basi ni hasara kubwa Waislamu tunayumba sana zama za leo mambo yetu hayendi yanalala tumekosa yakini ya kweli nitawakulu ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala tujifunze katika ibada hii tukufu ya hija kitu adhimu sana katika mafunzo yetu sisi ni al-yaqin wa tawakkul ala Allah tabaraka wa taala قال عليه الصلاة والسلام من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت وارزقنا الشهادة عند الموت اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله كل عام وأنتم بخير نقوم بيني وتكفى إسلام Njia uliojia, unaporejea chukua njia nyingine. Hii ni sunna mtume wetu Muhammad SAW. Takabbalallahu minkum, takabbalallahu minni wa minkum, inshaAllah. Eid Mubarak, Eid Sa'id. Leo ni siku ya idi tumshukuru manani Tumshukuru manani Tumepewa ni zawadi sote tufurahikeni Sote tufurahikeni Tusimudhi wadudi mola wetu rahamani Tuwache na ukaidi tukumbuke ni hisani Eid Mubarak Eid Sa'id Leo ni siku ya idi Tufurahie Leo ni siku ya idi Tushangilie Eid Mubarak Eid Sa'id Tunayo nyingi saada leo Tuasherehekea Kuimaliza ibada kwa furaha na afia Ya Rabbi tupe ziada Mema kutuongezea Turuzuku na shahada Hapo tutapojifia